Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha nne, kipindi cha 14. Mada kuu ni isimu jamii, wakitangazia somo letu la lugha. Na mimi ni mwalimu wenu, Sarah Wamaitha, karibuni. Mwanzo tuangalie lengo la somo ama shabaha. Ni kama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kutaja sifa za lugha, pili kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhima ya lugha, tatu kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza sababu za makosa katika lugha. Lugha ni nini? Lugha ni chombo cha mawasiliano baina ya watu. Lugha huzingatia mpangilio maalum wa sauti, maneno na sentensi. Kuna aina mbalimbali za lugha. Kuna lugha rasmi, kuna lugha rasini, lugha ya taifa, lingua franca, jini, kiyori, yani kuna aina nyingi za lugha. Tuangalie sifa za lugha. Ya kwanza ni kwamba si lugha zote ziko sawa. Lugha zote ziko sawa, hakuna iliyo bora kuliko lugha nyingine. Kila lugha ina sauti zake. Kila lugha ina sauti zake. Sifa nyingine kwamba lugha hubadilika. Lugha hubadilika kwa kuwa msamiati wake unapotea na msamiati mwingine huibuka. Kwa hivyo lugha inabadilika. Lugha ina uwezo wa kukua. Kila siku tunapata msamiati mpya. Kwa hivyo tunasema lugha hukua. Lugha pia hufa kwa kuwa msamiati wake hupotea. Hivyo ndio sifa za lugha. Tuangazie sababu za makosa katika lugha. Sababu gani kuna makosa katika lugha? Ya kwanza ni athari za lugha ya kwanza. Athari za lugha ya kwanza. Unapata watu wengi wako na athari ya lugha ya mama, yani. Kwa hivyo wanafanya makosa kidogo kidogo katika mazungumzo ama katika uandishi wa lugha. Sababu nyingine kama ni kutofahamu kanuni za kisarufi. Sana sana iwapo hujasoma ama uelewi lugha vizuri, utafanya makosa kwa kuwa ufahamu kanuni za kisarufi. Sababu nyingine ya makosa katika lugha ni kutoelewa kaida za matumizi ya lugha, uelewi yani. Mtu asipoelewa kaida za matumizi ya lugha, basi lazima afanye makosa katika lugha. Ujuzi wa lugha nyingi za mzungumzaji. Ujuzi wa lugha nyingi za mzungumzaji pia huchangia katika makosa yanayofanyika katika lugha. Upungufu wa viungo vya kutamkia. Upungufu wa viungo vya kutamkia kama vile meno. Kama mtu hana meno hapa mbele, anaweza kuwa na shida ya kutamka kama vile sauti ta. Ta. Kama hana meno hapo mbele atashindwa kutafuta ta. Atatamka kama tha. Kwa upungufu wa viungo vya kutamkia kama vile meno yanachangia katika sababu za kufanya makosa katika lugha. Vile vile kutoimudu lugha ilivyo. Usipoimudu lugha ilivyo, basi lazima makosa ifanyike. Kuridhisha lugha isiyo sanifu na matamshi mabaya na walimu au wazazi. Mtoto akiwa mdogo anaporidhishwa lugha isiyo sanifu, basi atakuja kufanya makosa anapozungumza lugha ama anapotumia lugha. Vile vile hali ya kiakili wakati mtu anatumia lugha. Kwa mfano, yupo mtu ni mlevi, akili yake haiko sawa matimamu vile, lazima afanye makosa anapotumia lugha. Basi tuangalie umuhimu wa lugha. Umuhimu wa lugha. Tumeangalia sifa za lugha, tukaangalia sababu zinazosababisha makosa katika lugha. Tuangalie umuhimu wa lugha. Lugha hutumika kwa mawasiliano. Watu huwasiliana kutumia lugha kwa kuwa wanaweza kuelewana kutumia lugha. Lugha pia ni chombo ambacho husaidia kujieleza na kutoa mawazo. Kwa kuandaa kujieleza kuhusu jambo fulani, hutumia tu lugha kujieleza.
na kutoa mawazo. Pia lugha hujenga uhusiano baina ya watu. Watu wanapotumia lugha katika pale biashara, katika kanisani ama kidini, wanajenga uhusiano baina ya watu. Pia lugha ni kitambulisho cha taifa, mtu binafsi au na tamaduni. Ni kitambulisho cha taifa, mtu binafsi na tamaduni. Pia lugha huweza kuunganisha watu kama jamii moja. Lugha inaweza kuunganisha watu katika jamii moja. Basi tumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Baada ya kuangazia lugha ni nini, tukaangalia sifa za lugha, tukaangalia sababu za makosa katika lugha, tukaangalia umuhimu wa lugha. Swali la kwanza, nitaja sifa tano za lugha. Swali la pili, eleza sababu za makosa katika lugha. Kwa marejeleo zaidi kuhusu lugha ambayo tumezingatia hapo, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi, kidato cha nne, toleo la tatu. Fikia hapo, iwapo una swali au pendekezo lolote, unaweza kuniandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vile vile unaweza pata kwenye mtandao Elimu TV. Shukrani kwa kujiunga nasi.